gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Noli Fashion TV. Leo ni siku nyingine tunakutana hapa kwenye channel hii. Kama kawaida yetu hatupoi hatuboi. Kila siku tunaweka video za mishono mipya. Hakikisha unabonyeza alama subscribe ili usipitwe na vitu vizuri nitakavyokuwa naweka hapa kila siku. Kila siku naweka video za mishono mbalimbali, mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa, basi utaipata hapa kwenye channel hii. Mishono mipya yote itaipata hapa. Hakikisha unabonyeza alama subscribe ili usipitwe na vitu vizuri nitakavyokuwa naweka hapa kila siku. Endelea kuenjoy, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, na wapenda sana.